Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na tupo bado katika function ya input. Tumeshafahamishana katika video iliyopita input inafanya kazi vipi. Ni just inaenda kuchukua tu data kutoka katika keyboard ama kutoka kwa user. Instead ya kuweka sisi wenyewe baada ya kudeclare variable yetu na kuinitialize kwa assign value kabisa, tunaweka hii function ya input na hii ndio ambayo itaenda kupokea data ambayo user mwenyewe ataingiza data ambayo anahitaji kuingiza katika hii programu yetu baada ya kuweza kuirun. Katika video iliyopita tulibase katika string. Kwa leo video hii tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuchukua numbers kutoka katika keyboard ama kutoka kwa user kwa kupitia hii function ya input. So acha nifunge faili hii ambayo tumemaliza katika video iliyopita na nifungue faili nyingine hapa. Kwa nitafungua faili nyingine na nitaiita input.py. Click enter. Tayari kama hivi. So katika mfano wa video iliyopita, mfano tuna declare variable yetu first underscore name, then tunaweka sawa, then tunaweka function yetu ya input na tunaweka parentheses zetu kwa sababu hii ni function inakuwa na mbano, tunaiita ni built-in function katika Python. Then tunaweka tu ujumbe hapa ambao tunamwambia user enter your first name. Then baada ya hapo user atapata kuweza kuingiza jina lake la kwanza. Pia tuna uwezo kutengeneza variable nyingine ambayo tukaiita last name, last underscore name, then tukaweka sawa input parentheses zetu tukaweka hapa enter your last name. Baada ya hapo na save control s, then na uwezo wa kuprint hapa ujumbe ambao nikaandika your full name is okay, sijaweka double quotation, wacha tuingize double quotations. Your full name is, then naweka comma, naweka variable yangu ya kwanza ambayo ni first name, then naweka comma, naweka variable yangu ya pili ambayo ni last name. Okay? Kwa hiyo tukirani programu yetu kwa kupitia hii function ya input itakuwa na uwezo wa kuchukua value ama data kutoka kwa user ambayo itamwambia mara ya kwanza enter your first name, ataingiza. Akiklik enter atambua tena enter the last name, ataingiza. Akiklik enter itamwambia your full name is, itamtolea first name aliloingiza na last name ambayo kaingiza. Kwa nita save hapa control s, nitakuja katika terminal yangu huku chini. Wacha niweze ku clear screen yangu cls, then nitaweza ku run programu yangu kwa kuandika py, then nikaandika jina la faili yangu input.py, then ta click enter na moja kwa moja nimeletewa statement ya kwanza. Input function ya kwanza imefanya kazi hapa, enter your first name, na mimi nitaingiza jina langu la kwanza ni Mohamed, then ta click enter, nitaambua tena enter your last name, nitaingiza hapa Hafidh, then ta click enter, itanambia your full name is Mohamed Hafidh. Okay? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia function ya input kuweza kutake data na kuweza kuitumia katika programu yako, ile data ambayo kaingiza user mwenyewe na kufanya operations mbalimbali. Lakini sasa tuliweza kubase katika string katika video iliyopita, na leo nahitaji kufahamisha jinsi gani ambavyo utaweza kutake integers ama utaweza kuchukua float kutoka kwa user na kuweza kufanya nazo kazi. So wacha tuweze kufuta hizi hapa ama tuweze kuweka comment kama hivi, then tuta declare variable. Tutatengeneza mfano mdogo hapa ambao tutachukua string, tutachukua pia na a float na integers kwa pamoja. Kwa hiyo tutaweza kuweka hapa variable yetu ya kwanza inaitwa name, sawa. Hapa tutahitaji aweze kuingiza jina lake. Kwa hiyo nitaandika tu input ya kawaida function yetu, then humu ndani nitamuuliza what is your name. Then baada ya hapo nita click enter kuandika statement nyingine, nitaandika variable nyingine ambayo ni age, nitaweka sawa, then nitaweka int. Kidogo inaanza kubadilika hapa. Mwanzo tulikuwa hatutumii hizi data type kuweza kutake input kutoka kwa user, lakini sasa hivi tunahitaji hapa tukachukue integers number, whole number. Kwa hiyo tunaandika int, then tunafungulia mabano yake, then humu ndani tunaweka function yetu ya input, tunafungulia mabano yake, alafu humu ndani tunamwambia sasa what is your age. Okay, umri wake aweze kuingiza hapa,
kama hivi. Then tunaendelea mbele, tunaweka sasa variable nyingine ya income. Sawa, hii itakuwa ni float. Kwa hiyo tunaandika float data type yetu, tunafungua mabano yetu. Ndani ya mabano yetu tunaweka function yetu ya input kwa ajili ya kuchukua data kutoka kwa user. Then humu ndani tunaweka hiyo string literal yetu ya kuweza kumfahamisha aweke data gani. Hapa tutamwambia what is your income, kama hivi. Then ataweza kuingiza yeye user hapa income yake. Baada ya hapo tunakwenda sasa ku display jumbe zetu hizi ambazo tumeingiza hapa katika hii programu yetu. User ameingiza, basi tunahitaji iweze ku display, na ku display tunatumia function ya print. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika comment yangu display data, then hapa nitaweka print function, alafu ndani ya print function nitaweka hapa hizi ndio, ama wacha tutumie English. Then nitaweka hapa double quotations, here is the data you entered. Baada ya hapo nitaweka print function nyingine hapa chini, ambayo hii itakwenda kuchukua jina. Kwa hiyo nitaandika hapa name, teka colon, then nitaweka hapa comma, nitaweka name, variable yangu ya name. Kwa jina lolote atakaloliingiza litakuja display hapa. Then nitaweka print yangu nyingine ambayo hii itabeba age, kwa hiyo tutakuwa na age. Then nitaweza kuweka comma, nitaweka variable ya age, kwa hiyo age atakayoingiza ndio ambayo itakuja ku display hapa. Baada ya hapo ya mwisho print function yetu itakwenda itabeba income. Income yako wewe itakuwa ni hiyo ambayo umeingiza, imehifadhiwa katika variable ya income. So nitasave hapa. So hii program ambayo tumetengeneza, kitu cha mwanzo itamtaka user aweze kuweka jina lake, what is your name, itamuuliza hivyo, ataingiza jina lake, litahifadhiwa katika variable ya name. Hapa itachukuliwa string. Kwa hiyo string haina haja ya kuweka str hapa, just ukiweka tu input huko inajulikana data ambayo inaenda kuchukuliwa hapo itakuwa ni string. Then tunahitaji data ambayo itachukuliwa hapa ikonvertiwe kwenda katika integers. Maana yake hiyo data iwe ni integers. So moja kwa moja age itaenda kuhifadhi integers number hapa ambayo ataingiza ndio hiyo age yake. Then income tumeweka float, kwa hiyo hapa data ambayo itafuata itakuja value, basi ni float, itahifadhiwa katika hali hiyo. Hata kama user akiingiza namba ambayo sio float, mfano 20, lakini moja kwa moja itakonvertiwa kwenda katika float na tutaona 20.0, I mean 2.20.0. So then huko chini tumedisplay jumbe zetu baada ya kuzichukua kutoka kwa user katika programu yetu, na tayari tuna uwezo wa kuziprint na kuzitengenezea operations mbalimbali ndani ya programu yetu. Kwa acha niweze kurun hapa katika terminal yangu bila kupoteza muda. Nitaandika hapa mimi py, nitaweka jina la faili yangu input.py, nita click enter, na tayari imeniuliza what is your name. Nitamwambia hapa mimi jina langu ni Mohamed Hafidh, click enter. What is your age, age yangu mimi ni miaka 34, click enter. What is your income, nimesahau kuweka s, what is your income, nitaweka hapa ni 16,000 kama hivi. Okay, nita click enter. Then ika display hizi jumbe ambazo tuliweka huko kupitia print functions 4 hizi takriban. Kwa imetoka hapa, here is your data you entered. Hizi ni data ambazo umeingiza. Ya kwanza name, string literals imetoka hapa name, ikatoa imehifadhi value gani, data gani, hii variable ya name imetoa Mohamed Hafidh. Then age imehifadhi 34, income imehifadhi 16,000.0. Kiangalia hapa imeongezeka 0 kwa sababu hii tayari imekonvertiwa kwenda katika float data type. Hata kama hapa nimeweka tu namba nzima, lakini tayari nimeweka float, manake hicho kitakachokuja, hiyo nambari itakayokuja ihifadhiwe katika decimal number. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchukua numeric value kutoka katika keyboard ama kutoka kwa user na kufanya nazo kazi. Kwa hiyo hapa tumechanganya mifano yote mitatu, kuchukua string, kuchukua float, kuchukua integers, na tumeona hapa output ambayo inatupatia
baada ya kuhifadhi hizo data ambazo user anakuwa anaingiza. Nadhani umeweza kupata concept ambayo nimeikusudia, so tuweze kuishia hapa. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kufahamishana issue nzima ya kuperform calculations mbalimbali ndani ya Python programming language, baada ya kuweza kufahamishana kuhusu variable, jinsi ya kuprint vitu vyetu na kuona katika screen zetu, jinsi ya kutake input kutoka kwa user. Tumeshafahamishana vitu vyote hivi, so kinachofuata hapa ni kuweza kufanya operations mbalimbali katika Python programming language. Ni rahisi sana, so usiweze kukosa video ambazo zitafuata. Asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Kama una maoni yoyote, ningeomba uniwekee katika section ya maoni na tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana.